Ye, na kuna wasa naangalia asema, ah, kwani nani nani sa squeeze ya ameamua kuja na bodyguard. Tungependa tuambie jina majina zako, utu na marito jaku. Okay, Tembo Ndengani. Marito mafwa ni beta kwa Pita Karimoni. Kumakule kwa nabeta kwa Embu. Embu ni nene. Ikura kwa ina A subdivided to sub counties. Kuguni mbikara kata unita kwa Kiritire. Kulia mbele South. Na ngitagana ngoninga ki video ji kunonda kuona. Kada tanganda kuona ntiku isiko nime watch mpaka mwisho. Yeni ngo kuona. Ki video ye ina yaji tumejipata kwa hapo. Okay, kwamba ye na njira nguve oboroko ni mwana kio gitwa na coach Msera. Mwana kio ni mumenyu mirenya mingi mono. In fact ni mumutegi ni mentorship. Au kile wakwa aina issues zisia mbia na kuruta video tuakura tukiarereria ngikwa ngimuva encouragement na akenetikira tu kuruta video na ngiuga nondwa that kuplay that part ya mentorship ngiuga ningwa na kuonekana thina video na jira inge wona nimbitukirite maundu manene muno thina muturio wakwa kama tu venya ameongea anajua ile mambo nimepitia na agete kira kwandika rwembo ruru ndisitora live yakwa muno muno ati muturire wake muno live yakwa nimehazo sana na ngimuchokeria ngatho nundu wa gukorwa at least andu mara ma monaga ni message nima bata kumenya kora ni nete amen na kintu kingi ngachokeria ngatho na kira mwatha ni bwega nundu nanda gutirimbere gutirimana tutatirimana nga barabarene agatutirimana tugutukutibugi twatirimanire kesha Turikana? Ndajete kansa flani, ndaja kesha nau. Na kulingana na ngugira wita, wita mwe njaga mono. Na kuja kumenya that no dinga ambicha. Ndinga ambicha. Na no nini no ni juke ya video. Ni mbaza na video. Na ndio video ambako hiyo hoyo kiti eh. Hapana. Video no tose tena murata kwetu walichiji. Murata, murata ni? Mwe, rafiki. Rafiki. Au si brother? Hapana. Ah, sawa. Walichiji. Good. We are so happy. Yendo kwenye kuchokea kado na kukurete tena mudakoku ani sabu me mox mama ne nda mo ukuru kiasetine. Nongoa ni kure nenda mo ukuru kiasetine. Kanda tega kuambira tu mwenye na last year ki kesha that kesha na tutaria mono. Nda tuwa tuaria matujeje tu tukachange number na new. Tuachia shughuli kila mtu yake. But uka continue kwa WhatsApp ugantumira ndimbo chanto bembo ugantumira ndake ukambira mudhakojo musukume me I'm so so happy thank you nande ndendo ira ntubembo ite mimefika ngoma zikuje kukuja sasa ni ukweli tuko pamoja si ndio obere ando wa embu malito makombeto wa Pita Karimoni mwenye mudhe na kumira na gikeno ndo akorwa ndo akugena na kanya gaka kawakora thino ero tv bokete ni gombere aini monde maembu mwevaririe riu ni tondu ni twave wa show ni my brother witwa Naja na purity na my sister purity yeah na ni matuva kanya ka ati twaruta nyimbo tureta ge guko ikatha kagwa na ngai no kumurathima na ni tukuvuta gukirirwa muno na ni aba ni mwire mutike gwe guoya na ange kula no kwenda mentorship ya nyimbo cia kupia maonjarie no jeri kubituka namba yakwa yakwa ni 0706 53 95 63 hiyo ni ndio namba yangu ya WhatsApp pia unaweza nipata kwa Facebook no jeri nginyagia kwa Instagram na nginyagia kwa Twitter na wabata kumona tukupata kuaraniria na tukinavanga maundu ma kuruta nyimbo tuna recording studio na tuna studio ya video na nginyagia na tukuteithiria nginya kuandika kwa we na kanya kega muno no tusarie through the help of my brother and my sister here no tusarie na tukivuta gutethia ki Facebook Instagram na Twitter retwa territory ni yuto kwenda oh Facebook pita wa Pita Karimoni wabona uga no marita makwa na ni mari nyake vandere aya Instagram naitwa Pita Karimoni lakini niko na page ya kampuni yetu inaitangwa Legend Design Creation Kenya ile dino wa Instagram, dino wa Facebook bando kuna page, dino wa Twitter, lakini dino wa YouTube na itangwa Legend, Legend Pictures. Kwa hivyo ungeenda kuona maira mara tulitaka, ungeendea Legend Pictures na kuona video ya tosi, tosi ya movie, si ya nyimbo, nginya movies.
na nitu ikaga nitu sanginya gya movie cia kimbere na cia kiembu ane wotetera taraba tume wero tundro chera movie cia kimbere cia kimbere na no menya ire njesu nuri kana ire njesu ira ekemeru tu kwende kimbere tu na movie ungiri thini wa njesu Movie itu betul betul saya siakan kere, siara kiri orang mau undur mah undurire ni turire. Maisha. Lu tu ina movie itu betul betul saya, tu ina sih di nua YouTube. Tu kacau. Tu ina sih di nua YouTube mungkin dia menemu foto kona. Nato ina penji ya kimbere pia. Ungeenda kumenya ngono ma kimbere to na penji ya kimbere tawa Berehood Entertainment. Amen. Nuka batagotonya huna opata kumenya ngono ma ondo ina ma kimbere na ginya ya talent ile kusi ya kimbere. Okarekia udako. Karibu na wewe my friend. Na mimi I can tell God atakubariki sana. Amen. Umekuwa baraka pia kwa tudharimu. Na mtu ingie dhiro mudhako ngiera ranjara ukoga wewe kijana jipange. Hatungekuwa na ngoma sasa. Ni uongo ni kweli. Ni ukweli. Yeah, na ndege tukira kirio that to the yangu nje kama mono. Ingekuwa ningekuwa mini God yani. Ningekumwagia baraka mbaya. Lakini najua God anaona anafanya kazi yake. Amen. Mwadhani akudharime mono. Amen. Amen. Ya, nkagwerwa sana nancha. Nto borea ombitu ku muskuma wengwa mwanga mureta tere ya hello ku fotaka. Nkagwerwa boga sana mutagerwa wa mubango za tudharimwe astani vetu ba kumba kuthirwa te mosani umwe na producer we akumba kuthirwa agetu ereki ba kumba kuthirwa bageto ereki via bwega na tukugwiru na tukutharimwe nancha gukombi kuthirwa getu chethera rwimbo rumwe rwa dwa msela na koche sala nataka perform nataka uambwe hiyo kiti nilikuwa nimengojea mbaya tukaruka matwenda ngumeko mmeniaka ndio hiyo trap alishapanga mola kuna kuchanganya